Mimi, nikiongea mnakuja kunisema, mnaniseti. Mimi? Huyu atashikwa na nini? Atashikwa na kasi kama ile kijana wa juzi na hapa chini. Anaiwa na kasi. Kasi. What happened? Hey, yule jamaa alidipotiwa. Mwaura. Ai? Mwaura alienda Germany. Nani akanakata? Alafu? He? Kumbe ndio aende huko, alikuwa amefanya maneno huko. Akaenda huko asibitu zikamfuata zikamfuata akakuwa mwenda wazimu. Ai. Kololi wewe. Kasi naweza toka huku iende tena ni kwesi. Si alitembea naye. Yaani kasi natembea na miguu si ukiwa umekasiwa umekasiwa. Naibeba. Ilimfuata hadi huko. Sasa alafu saizi si analala mtoni. Anaoga na sewage. Abujabu ama amjui hiyo story. Mimi ninajua tu mara ya mwisho kusikia mambo ya hiyo kijana ni tukimfanyia harambee aende Germany. Mimi pia mbavyo nyinyi. Hizo vitu azilieni. Hatutebei. Itabidi mbebee. Mimi sina miguu za watu wote hapa kwa chama. Sasa ilikuja kujulikana ni nini alikuwa amefanya. Wacha wacha maneno mingi. Sasa nimesikia hamna habari, wacha niwape habari. Ndio iko katikira. Huyu si mama yake mzazi alikufuata kitabu. Tabu alikuwa mtoto sana. Bwana yake mimi baba yake akaoa second. Na by the way, si huyo second wife alikaka akajifungua mtoto? Bwana yake baba Mwaura alioa tu bibi mwanamke tu akaanza na mtu kwa nyumba. Sasa si hataki watoto, hataki watoto, hata ndio nimeshindwa. Nimesema bibi alijifungua nikashindwa na mimi sijasikia. Na wakadanganyana, ati sijui alikuja na mtoto, sijui wa sister yake ama sijui mimi mwenye aku muona na mimba, akidanganya na danganyika. Alirepiwa na Mwaura. Ah. After 2 years ndio aliolewa, si alijua alijifungua kwa katoto. Huyu mtoto ni brother ya Mwaura na mimi. Mtoto wa Mwaura. Yes. Si baba yake kwanza aliuliwa na mimi. Alikuja mazishi. Hakukuja. Ni after kusema Mwaura kusema bibi hapa bibi mwani mimi kusema ukweli. Huyu mama mdogo kusema ukweli. Kizi zile vijeto zina hapa. Baba Mwaura alikuwa amepitia operations mingi. So angekuwa hakuwa na uwezo wa so alikuwa mtoto. Hata ni mtu angepata hata mtoto hata watoto wote wangeisha angewahi jizalia mtoto hivi. Kidogo after 2 years ati bibi ameshika mimba. Na hivyo ndivyo Mwaura akajikata. Akaenda nyama ndiye akaacha mama yake mdogo na mimba. Si mzee alishangaa. Umetoa wapi mimba? Na si mimi. Si bibi aseme. Akapigwa na heart attack. Ndio maana kusokana na hivyo. Na Mwaura akuja mazishi. Sasa hiyo kitu imeishi kumkula. Imeishi kumkula. Mpaka akakuwa mwenda wazimu. Sasa utakaa mwenda wazimu kwa kati ya wenyewe. Hiyo hata nikituwezi heza kuongea kwa watu wadaa kuheshimu kacha za utamaduni wa na kwambia Afrika zaidi ni wakali sana utamaduni naona nisikia sasa ameenda sana ameenda ndege ameenda nilidhani tema ni ukienda vitu za Afrika utaziacha unaenda kurefu mama yako ama unaenda maji bibi ya baba yako huyo ni kama tu mama yako maji watu wa utamaduni alikuwa anajaribu. Mwaura, siongeza maji. Hebu niwaambie, it is God who blesses.